Asante sana. Oh, mimi pia nataka, mimi ni Mkenya. Kitu ningependa kuambia, siasa itaki kufua, siasa inataka akili. Mimi ni mtu wa siasa, mimi sio mtu wa comedy. Kuna vitu mbili tofauti. Kuna mtu wa comedy na kuna mtu wa siasa. So nasema hivi. Siasa inataka akili. Siasa itaki kufua. Nasikia watu wameongea. Sujo, party. Chama cha ODM ni yetu kama Wajaluo. Bwana, nataka niwaambie leo. Chama cha ODM ni ya Kenya mzima. Sio Wajaluo peke yake. Kenya sio ya Wajaluo. ODM sio Wajaluo. ODM ni ya Kenya mzima. Kusema ati chama cha ODM ni yetu kama Jaluo, Wajaluo. Bwana, ukienda Turukana kuna ODM, kuna Wajaluo huko? Hakuna. Kuna Wajaluo huko? Chama cha ODM ni chama cha kabila yote Kenya. Ni chama ya kila mtu. Uweze tuambia ati chama ni ODM? So kitu nasema ni hivi. Nimesema timu ni mbili. Kuna timu ya Wycliffe Ambassa Oparanya na kuna timu ya Joe Ali Hassan Joey. Na nimeona wameanza kuhama polepole. Opio Wandayi amehama leo. Amesema ameangalia akaona hawezi kaa na Joe, hawezi kaa na Oparanya. Amerudi kwa Joe. Tuongeni tu kweli. Kitu ya kwanza, party leader inataka mtu anajua kuongea. Party leader inataka mtu strong. Oparanya sio mbaya, lakini Oparanya alikuwa anajulikana juu Raila Amolo Odinga. Tungeni tu kweli. Sahi kama Raila yuko, ati umechukua party cha ODM, umepea Oparanya. Atuwezi enda mahali. Na sisi tunasema vizuri. After Raila Amolo Odinga, tuko na Babu Owino Polongili. Na kama Babu ana support Joe. Wewe ni nani? Upinge. Wewe ni nani upinge? Wewe ni nani? Sisi tuko hapa tunapinga. Wewe ni nani upinge? Wacha tu. Timu ya Joe. Timu ya Joe. Tuko na Babu Owino kijana. Tuko na Babu Owino kijana. Tuko na Oledama Olekina kijana. Masai. Tuko na Hamisi ni kijana. Chama yetu kama watu wa Joe ni watu vijana. Haya. Sikia chama cha Oparanya. Tuongee tu kwa tu sawa. Oburu Odinga number 1. Wazee. Oparanya ako. Wanafaa kurudi. Wakachukua kijana. Sufuna kwa. Wakaweka Sufuna. Sufuna hakuna. Sisi tutafuta vijana wenye wanaona mbele. Unajua Kenya inaenda wapi? Uweze tuambia saa hii. Oburu Odinga. Mzee. Waro. Oparanya. Ni mzee. Uchukue certificate. Chukua certificate, pea Oparanya. Chukua certificate, pea. Hii kiti itaanguka hii. Naiona. Chukua hata hizi. Kijana mbona? Beba hizo. Chukua 1000. Pea Oparanya. Chukua 1000. Pea Joe. 7 hours kuja. Sevenazi. Hao ndio wazee. Umechukua 1000 umepea Oparanya. Umechukua 1000 umepea Joe. Kwa watu wawili, nani unazanganya pesa huko? Nani msofu unazanganya pesa? Ni Oparanya. Umesikia, sio mimi nimesema. Kama Sevenazi anaweza nyang'anya Oparanya pesa. Sembuse mtu kama mimi. Kama. Tunataka party leader mwenye ako strong. Mwenye anajua kuongea,
Mwenye akipewa chama, chama itaenda mbali. Upe, uchukue party, upeo Paranya. Uchukue 2 million, upeo Paranya. Ombea Paranya, mimi sitafanya campaign. Nitachukua 2 million nikupe. Atakubali. Atakubali. So, mpira ni moja. Team ni mbili. Oparanya versus Joe. So, wafuasi wote wa Joe na wafuasi wa Oparanya. Tukutane kwa debe. Malot. Tuone nani atashinda. Na mwenye macho ambiwi tasama. Sai kila mahali. Honorable Raila Amolo Odinga anatembea na Joe. Kila mahali. Sika ongea.